akiwa tabasamu lakini pia waheshimiwa majirani wakiwa na tabasamu na waanda viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka Tanzania wakiwa wanafurahia na waona wananchi wote wakiwa wanafurahia na waona ndugu waandishi wa habari wakiwa wanafurahia. Lakini pia kama kuna mtu anaonyesha sita mazai tuwasiliane. Kama kuna mtu anapoteza sita mazai tuwasiliane. Kuna simu tumeyokota hapa simu. Usiakosa mawasiliano bwana. Wanaendelea hiyo ni ngoma ya asili. Wewe
kula chakula. Naona pale waheshimiwa madiwani wakiwa tabasamu, wanasabiliana na nafasi sana hapo kampeni hao. Twende sha, twende sha, sha, hey, twende sha, sha, hey, twende sha. Tunaendelea na burudani kutoka jengo jipya la halmashauri ya wilaya ya Msalala. Kifanye kile wala kaula ikunelia mzunyu bakeshaga babire bandi bakeshaga bakeshaga sha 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 hey sasa sha sasa tunakanyaga sha wala mala sha wapimage ko tichi sha sha wala kile twende sha ikunelia mzunyu jishu sha sha chakula tunaendelea kupanga kwenye buffet. Tayari. Asante sana. Subiri kidogo. Chini.